Mashallah, mashallah. Huu ndio uhalisia wa mambo. Na katika show yetu leo, uhalisia tulioizungumza ni uhalisia wa elimu. Bila shaka nipo na maprofessional wawili, na bila shaka umepata ufahamu na uhalisia wa haya mambo yote. Kabla hatujafunga program ustadi, katika hili swala la elimu, una lipi la kusema? Katika swala la elimu, naweza nikasema kwamba namaliza mazungumzo yangu kwa kusema wadhul jahli qabla al-mauti mautun li ahlihi wa ajsamuhum qabla al-quburi quburu. Yani, na watu wajinga waliobeba ujinga kabla hawajafa wao washakufa, na miili yao kabla hawajatiwa kwenye kaburi wao tayari wako kwenye kaburi. Msema huu unamaanisha ya kwamba hakuna kitu kiovu kama mwanadamu kukosa elimu. Kwa hiyo nasaha yangu kwenye kufunga kikao chetu cha mwanzo ni kwamba watu wasome, na wazazi wasimame kwenye kuwasomesha watoto, na mtoto ana haki yake kwa mzazi kama ambavyo kwamba mzazi ana haki yake kwa mtoto. Na miongoni mwa haki za baba kwenye kumfanyia mtoto ni kwanza kumpatia elimu. Nipige kisa kifupi ingawa sikihishereheshi sana kulingana na wakati. Ni kwamba baba mmoja alikwenda kwa Omar ibn Khattab radhiallahu anhu kwenda kumshtakia mtoto wake, ya kwamba mtoto wake hamsikilizi, mtoto wake ni mtukutu, mtoto wake amemkata. Baba alipoenda kushtaki hilo, Omar ibn Khattab akamwita kijana, akasema kijana naitwe. Na hapa pia kabla sijaendelea, nataka kusema ya kwamba tumepata funzo ya kuonesha ya kwamba yoyote mtu akiletewa kesi hasikilizi upande mmoja. Sahihi. Ukisikiliza upande mmoja utatoa hukumu ambayo kwamba si sawa. Raha ya kesi na usawa wa kesi na inavyotakikaniwa kwenye kusikiliza kesi na kuamua kesi ni usikize pande zote mbili. Omar akamwita kijana, kijana akaja. Alipokuja kijana, Omar ibn Khattab radhiallahu anhu akamuliza lima akakta abaka, kwa nini umemkata babako, kwa nini humtii babako, kwa nini humsikilizi babako? Akamwambia kijana, akamjibu Omar kwa kumwambia ya amira almu'minin alaysa lil ibni huququn ala abihi, huyu kijana hana haki juu ya babake? Omar akamwambia bala, kwa nini? Ina maana kwamba anazo haki? Kijana akamwambia famahia, ni zipi hizo haki? Kijana anamuuliza Umar ibn Khattab radhiallahu anhu na machozi yanamtoka. Basi alipomwambia famahia, akamwambia kwamba katika aliyomtaja Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, la kwanza akamwambia an yahsina ikhtiyara umma, ni afanye wema baba na uzuri kwenye kumchagulia mtoto mama mwema. La pili akasema Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, ni afanye uzuri baba kwenye kumchagulia mtoto jina ambalo kwamba nzuri. Na la tatu jambo akamwambia wa an yuallimahu alqur'ana tilawatan wa hifdha, na mfundishe mtoto Qur'ani kwa kusoma na kwa kuhifadhi. Sasa mazungumzo ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, kwa yeye kuzungumza na mtoto, mtoto alitaja Qur'ani, lakini kama nilivyosema ya kwamba ndani ya Qur'ani kuna elimu ya secular. Kuisoma Qur'ani ndio kuisoma secular. Kwa hivyo wazazi, na nasaha yangu na najinasihi mimi mwenyewe, tuwasomeshe watoto wetu. Ni haki miongoni mwa haki wanazostahili kupawa watoto. Lakini leo ukitizama kwa kusikitisha, watoto haki hii wamekosa. Walipokosa haki hii, basi wakaingia mitaani wakawa na zurura. Serikali iliamua kuweka elimu ya bure. Elimu ya bure kwa nini iwekwe? Ni watoto wasizurure, ni watoto wasibakie mitaani, ikawekwa elimu hii ili watoto waende wakasome. Lakini mpaka leo wazazi hatujafahamu umuhimu wa jambo la elimu. Lakini hakuna kitu kama elimu. Leo watu wamesonga mbele sababu ni kuwa na elimu, na leo watu wamerudi nyuma, maana watu wamebakia nyuma sababu ni kukosa elimu. Kwa hivyo nasaha yangu ni kusema ya kwamba watu wasome na watu wasomeshe watu wao. Pasina kusoma na pasina kuwasomesha watu wetu ama watu kuwasomesha watu wao, siku zote tutabakia kwenye giza na siku zote tutabakia nyuma. Huko lazima na umuhimu
wa watu kusoma. Elimu ndio uhalisia katika maisha ya mwanadamu. Mashaallah.